2012 niliwachanja ndama sita. Kwa masikitiko makubwa nilibakiwa na ndama wawili. 2013 niliwachanja ng'ombe saba, lakini sasa hivi na ndama wawili waliobaki. Mwaka huu sijagusa, ni bora nipambane mwenyewe mpaka ndama wangu wabaki. Mimi naamini chanjo ni nzuri kama ilivyokuwa awali, lakini nina mashaka na mchanjaji kwamba hatimizi yale masharti. Mfugaji hawezi tofautisha shindano hii la mili samseni na hii ya mili. Anapenda kutumia shindano ya mili samseni, lakini anaweza akatoka na yote mbili, lakini itakayotumika ni mili samseni. Anavuta vizuri na anakujazia. Na kwa hii mili 100, naona hapa unaona kama 40, lakini anavuta anaweka mpaka unaona ni mils 100, lakini dawa ni wapi? Anakuchanjia ng'ombe mmoja ndio, lakini kwa nusu nini? Nusu ujazo. Hii chupa unakuta George mara nyingi alikuwa anachanja nao ng'ombe 45 mpaka 50. Anaweka hereni wote, lakini wewe mtu usiye kuwa na uelewa unaweza ukasema kwamba ni kweli nimeshachanja ng'ombe wangu kutumia dawa halali. Mimi ni mfugaji, nategemea sana sana mifugo ya maisha yangu. Kwa sababu kwanza nategemea kuwauza nipate chakula, lakini sitakuwa na ng'ombe wa kuwauza kwa mwaka ule mzima. Kwa hiyo nitabangaiza kwa chakula. Nina watoto wa kuwapeleka shule. Nitashindwa kulipa ada ya watoto hapo nyuma. Kisha mpeleka ng'ombe wako aliyechanjwa na ana hereni kwenye masikio. Wamasai walikuwa wakimuona yule ng'ombe ni lazima wamkimbilie kununua, tena kwa bei ya juu kuliko yule ambaye hana hereni, ambaye ukipeleka sokoni kulikuwa kuna tofauti. Lakini kwa sasa inakwenda sawa kulingana na watu wamekwisha elewa kwamba na nimefurahi sana kuwepo na kamera video itakayeweza kutuwakilisha ama kuwasilisha maoni yetu kwa wahusika, na serikali ipate uelewa kutoka kwetu, vinywa vyetu na uso zetu tukizungumza kama wafugaji kwa matatizo tunayopata. Sababu kama tunaongea na wataalamu wa mifugo walioko katika maeneo haya, hatuna uhakika kama wanafikisha ujumbe mahala husika. Lakini naamini kwa ujumbe huu wa sasa tunayetoa itafika mahala husika. Kuna mfugaji asiyependa kuwa mwazi. Na ni kwa nini hataki kuwa mwazi? Ni ili kutopoteza yani uteja wake na yule anayemtapeli kwa kila siku. Lakini bila kujua madhara ambayo yako nyuma
ya kibanda. Lakini anaweza akawa anapoteza ng'ombe zaidi ya 20 kwa kila mwaka na wamechanjiwa. Nashauri wizara isimamie ukweli na haki ya wafugaji. Wafugaji wana haki ya kusikilizwa na wana haki ya kutendewa. Ukweli ukibainishwa, kisha bainisha ukweli, tayari ndio suluhu ya tatizo lenyewe. Na ndio maana tunasubutu kumtaja George Mshana yule mpare. Tunasubutu kumtaja George Mshana. Hata waziri angefika na George akawepo. I got this complaint when I was in Dodoma, and they told me of this wrong vaccine. And they complained bitterly. That was the first time. Dodoma reported the matter to the minister, and he said he heard also this complaint. So there is no way actually we can run away from it. We have to face it and try to see what we can do about it. Kwa hiyo ngedai mjumbe kisa Abraham ni mjumbe, lakini sasa nimeandika amechaguliwa. Na kwa hiyo ngedai na tarafa etirata. Niki galdra na mjumbe hii, niki imira, amara. Mdoro kwa hiyo hako ujie ngure kumolo ngida nangira. Nangira amore kuna kiyo narangala hii. Isi marira ya rukul. Marawari rari andoho.